na ni kweli ni 0 kilomita kama inavyozungumzwa. Jua gari kulikuta limeshafika hapa Tanzania afu ni 0 kilomita. Sio kitu ambacho ni rahisi, mke wangu najua. Kwa hiyo mimi nikasema ni kuage bibi wangu, ila naomba niondoke na nirudi nikukute na furaha ambayo nimekuacha nayo na ambayo umeamka nayo toka asubuhi. Sawa bibi. Okay. Subiri. Umeongea na mimi. Sawa. Nimekusikiliza, sija kujibu, unanyanyuka, unaondoka. Una maana gani?